Ningependa kusihi vijana wenzangu. Kijana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kijana William Ruto. Kijana Eugene Wamalwa. Ningependa kusema wakati wetu vijana umefika. Na ningewasihi vijana wenzangu tuheshimu wazee wetu. Tuwapatie muda wao na heshima zao. Na nyinyi wazee kama viongozi wetu tunawaambia mtuheshimu sisi vijana. Si kijana akichaguliwa mahali anaitwa mwizi. Mara anaambiwa anauza panadol. Mara anaambiwa anauza albino. Mara anaambiwa anauza sehemu nyati. Kwa hivyo wazee tuheshimianeni, tushikane, tufanye siasa pamoja. Asanteni sana.